Una timu Kenya yu agendete kogosoria ime ya Peru anamuna sama miraniaria ya bagosoro meto no gorema yume kenuna Paralympics ya gendrete ni kubono timu Kenya jibu atete li bagari ya gatano aso kwewe ra time dos ni kubono timu Kenya gipura wamo na bagosoria nazi Chelagat wanyara kuba bago kwewe ya kenuma anamuno kwenye kingo ikabre ase finali ni kubono nazi Chelagat anyara kuba kwa tebaraji kwenye kingo akurarubi anamuno litukuri anki ase finali ya chimita elwe ya munichimi sana silikuwa sawa tulianza nikaona base iko chini nikasema wacha niende mbele na ni control base na nimechukua namba moja na nimeingia final. Naomba tu Mungu kesho anipe nguvu nikimbie vizuri ili hata nikuje na goal. Ke leo nataka nijipange leo usiku vile tunaanza na tukimaliza juu niliona wasichana wawili hapo wako strong sana wa Ethiopia na wa Japan. Na mwingine tena hapo ni wa South Africa. Sasa nimeona hawa si rahisi. Sasa tukiingia ndani ni kujipanga. Ni training tu, ukitrain vizuri, ukule vizuri, speed inaingia tu mwili peke yake. Kwa mazoezi ananiambia Chela, tukipiga speed paka ananiambia umeongeza leo, tuendelee tena kama ni next week. Ananiambia leo iko chini ama leo umeweka juu kwa speed walk. Na sasa vile tuko na trials ananiambia leo umeweka juu ama umeweka chini. Naambia leo waniombe kesho nikikimbia nikuje na gold. Juu hakuna msichana mwenye amewahi kuja kwa Paralympic na gold, lakini kesho nitajaribu nikuje.